Mtazamaji, baada ya Balo na Gatonye kuwajibika, karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wanaita Karanja David ama ukipenda KD. Tunaanzia Kakamega, na ni kwamba gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ametia saini mkataba wa waandalizi wa taji la mchezaji bora wa mwaka, mkataba ambao utaona kaunti hiyo ikiandaa hafla hiyo mwezi Januari mwaka ujao. Oparanya alidokeza kuwa hafla hiyo itakuwa ni mojawapo ya kukuza uchumi wa kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kutia mkataba huo, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya alitoa shukrani zake kwa kiongozi wa kampuni ya Soya, ambaye pia ni kinara wa kamati ya michezo ya Olimpiki Paul Tegat, kwa kuipa kaunti ya Kakamega nafasi ya kuandaa hafla hiyo. Through these awards and recognitions, youth have been socially transformed, various sports disciplines have been promoted, and careers in sports have been defined. Aliongeza kuwa kutuza wanamichezo walionyesha weledi wao ni mojawapo ya njia za kuwapa motisha wachezaji hao. I wish to call all the sportsmen, sports lovers and members of public to get vaccinated against COVID-19 virus as we look forward to resumption of normal sporting activities in all sports discipline. Oparanya aliongeza na kusema kuwa licha ya janga ya COVID-19, serikali ikishirikiana na wizara ya michezo itafanya jitihada zote kuweza kuwasaidia wanamichezo kukuza talanta zao.